Kutoka kaunti ya Nyeri, kutoka kaunti ya Nairobi na pia kutoka kaunti ya Kisii, wanahabari wakiandamana kuwasilisha chao kilicho moyoni. Mtazamaji, picha za moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri. Sasa nataka tuvuke hadi kaunti ya Meru. Taswira ni sawia, mtazamaji, ya maandamano ya wanahabari. Sasa nataka tuungane moja kwa moja na mwanahabari wetu kutoka kaunti hii ya Meru. Mtazamaji, pia atujuze jinsi hali ilivyo, mtazamaji. Nataka tuungane na Java, mtazamaji. Java, hujambo? Hali iko vipi kaunti ya Meru? Shukran tena sana na kupata vyema hapa katika kaunti ya Meru, na kama unavyofahamu ni kwamba kote nchini kuna maandamano ya wanahabari ambao wanatoa kauli zao kuhusiana pia na masuala mbalimbali ambayo wamekuwa yakiwaadhiri tangu kuanza kwa maandamano ambayo yanazidi kuendelea katika nchi yetu ya Kenya. Na kikubwa ni kwamba hapa nimeweza kujumuika na wanahabari kutoka kaunti ya Meru. Ningetaka pia niweze kusikia ni lipi nataka kuliwasilisha leo kuhusiana pia na alama zenu. Asante sana. Kwa majina anaitwa Anthony Miriti Kinywa. Tunaungana na other journalists in Kenya siku ya leo so that we can join other hands to the protest against the attacks and harassment targeted towards the media. Sababu sisi wanahabari wamekuwa wakiumizwa, wamekuwa wakipigwa. Tunasema don't kill the messenger. Don't shoot the messenger. Sababu sisi kazi yetu ni kufikisha ile taarifa. Na tunaomba vitengo vyote vya serikali, tafadhali, wacha media ipewe kipaumbele. Wacha tupewe respect that we deserve. We need the respect as media people, na tutanyamaza wakati watu wetu wa media wanauawa, wakati wanakuwa wanashutiwa, na sisi kazi yetu ni kufikisha the message. Asante sana. Labda niweze kupata kauli ya mwenzangu hapa pia. Labda utajitambulisha jina lako na utueleze labda lalama zenu ni zipi, na kando pia na hizi lalama za wanahabari kudhulumiwa ni gani zingine labda ungetaka pia kusema? Kwa majina naitwa Dennis. Mimi nafanya kazi na Star Newspaper hapa Meru. Ningependa kwamba serikali ilipe madeni ambayo media houses zinadai. Alafu ya pili, tupewe uhuru wa kufanya kazi, tusiingiliwe kazi yetu. Tumeona ile kisa Nakuru ambapo mwanahabari alipigwa risasi. Kwa hivyo hatutaki hayo mambo kama hayo. Tupewe uhuru wetu according to Article 37 ina guarantee freedom of media and press. Thank you. Asante sana. Labda tuweze kupata kutoka kwa mmoja pia wa kiongozi hapa. Labda tumeona kuna maandamano hapa kaunti ya Meru. Maandamano ya leo yanahusu nini na labda mnaelekea wapi? Okay, asante sana. Tunashukuru sana kwa kujumuika hapa siku ya leo. Na tunashukuru sana kwamba wanahabari wamejitokeza kutetea haki yao. Hii inatokana kwamba tumeshuhudia maandamano siku za hivi majuzi, na maandamano ambayo yamekuwa na mwagikaji wa damu. Na pia wanahabari hawajaachwa nyuma. Tumeona wanahabari wamekuwa wakipigwa risasi, wanahabari wamekuwa wakichapwa na askari, na wanahabari wamepitia dhuluma nyingi sana. Na kwa hivyo ndio tumeonelea hapa pia sisi Meru, sababu tuko the same na wale wenzetu wamekuwa wakikandamizwa. Tujitokeze pia, tushirikiane na wenzetu, ndio tuhakikishe kwamba serikali ya Daktari William Ruto kwamba wametusikiza, na kwanza wameacha kabisa kukandamiza na kusumbua wanahabari. Maybe jambo lingine ningesema ni kwamba sisi kama wanahabari tumeanza maandamano yetu hapa na maandamano ya amani. Tutatoka hapa, tutaelekea mpaka kwa County Commissioner, tutaenda tumpatie barua na malalamiko yetu, ambayo pia tunatarajia kwamba hapa mji wa Meru kutakuwa na uhuru wa wanahabari. Tena sana, labda tukimaliza na mwenyekiti wa wanahabari katika kaunti ya Meru, labda unaweza tuelezea, tumeona pia ili swala likijirudia mara kwa mara kwa wanahabari kudhulumiwa, ni swala gani ambalo ungetaka labda serikali iweze kufanya, na labda kama labda watasikiza ni hatua gani labda mnapanga kuchukua? Asante sana. Jina langu ni David Mutu, mwenyekiti wa wanahabari hapa Meru County. Na siku ya leo tumejitokeza in solidarity with wenzetu ambao wamekuwa wakiteswa na kudhulumiwa na polisi wakiwa kazini. Na tumeona serikali ni kama kwamba imeamua kuangamiza wanahabari hapa nchini, na hii ni mbinu ambayo inataka kutumika ili kunyamazisha sauti za wananchi ambao wanatetea haki zao, kwa sababu sisi kama wanahabari tumepewa uhuru kikatiba, Article 34, Article 35.
imetupa uhuru wa kufanya kazi vile inavyopaswa, na tunaomba serikali, tunasema serikali ichukue jukumu kusitisha haya mauaji ya wanahabari, kuteka wanahabari nyara, yasitishwe mara moja ili tuweze kuendelea kama taifa ambalo ni la demokrasia. Asante sana. Hizo ni kauli za wanahabari hapa kutoka kaunti ya Meru ambao wanatoa kauli moja kwamba don't shoot the messenger. Kutoka hapa kaunti ya Meru, jina langu ni John Java Kianyo. Naam, asante sana John Java, tukimpokea moja kwa moja kutoka kaunti ya Meru. Hali ni sawia, mtazamaji. Sasa mtazamaji, nataka turejee hapa jijini Nairobi. Maandamano yakiongozwa na vyombo vya habari yangali yanaendelea, mtazamaji. Hivi sasa kama unavyo kwenye kiwambo cha runinga yako, mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka kaunti ya Nairobi wakiwa wamebeba mabango ya